dada Deki anapa na madeni kama yote. Mangi anandai, ule dempale anandai, kilo banga anandai, tena buku jero. Sinja pata api zia, zia na maisha ya soko yani. Yani ya, nungunye ntarudi tu mboi, kijijini fresh tu, pona baridi, kwani hamna maisha. Uwa, niambie bwana. Bwana zile milioni tano vipi mwanangu? Kwa mpango hapa mwanangu milioni kama nne hivi. Nirushie milioni nne sasa hivi mwanangu. Na mpango mwingine, na mpango wa kukupa ama hivi. Na mpango hivi, kuna gari hivi, naona iko gereji. Yenye hiyo sitaki kabisa yani. Ni haria. Hiyo nitakugea na inabidi wewe upeleke nje. Na hilo gorofa hilo nilikwambia ambayo liko Masaki. Hilo wewe chukua, sababu ninazo hizo nyumba kama nne. Wewe usijali wala nini. Yo, kina nini mchezo?